Captain 04, the day is here. We are here. Ile ni tulikuwa tuma promise, itakuwa day yetu very important sana. As much as saa saba na dakika nne kidogo ilitupiga chenga, lakini tuko hapa. Siku ni leo, tarehe 13 mwezi wa 4, tuliombea tuwaletea vitu fresh. And today is the day that Classic Nation brings to you ile album moto niliyokuwa nimewa promise sometime back kwa ile statement yetu tulipeana. So without much further ado, acha nipatie Dom naye pia bonge kiasi, then tutamalizia baadaye. Dom, yo, it's a world classic thing. How you feeling today? I hope you're staying safe. Hii mambo ya corona imeanza kutetemesha watu sana, lakini if you have hope na pia ukifuata hizo instructions zenye umepewa and you remember to pray, all shall be well. But most importantly, today we are here because of music. African Lion album, full album, tunaenda tukuwa anansia hapo kwa hall yetu. At what time exactly tutakuwa tumeweka up. But right now we want to bless you with one number. Hapo kwa church nasemanga watu bless you with one number, even it's a love song. It's a follow-up of a previous song we did, it's called Sitaki. I hope you love it. It's just a cult of music experience out of Classic Nation. Mambo mazito, mambo mabaya, mambo. So are you ready? Yep. Sawa. Mimi niko tayari, sijui leo nitakwambia nini kabla tu. No, ile tu tulio promise, tutaenda kuwapatia vitu moto. Leo hatubahatishi kama wasio wengine. Kwa sababu niliwaambia Classic Nation ni recording label yenye haijaonekana Kenya, haijaonekana the entire world. So today, as much as kuna coronavirus, COVID-19, unasikilio tumejaribu sana kupeana 1 meter social distance, lakini bana bado haiwezi. Lakini sikusahau bana, nilikuja na I came with my very own mask, lakini cause kubonga na kuwa issue, so that's why nime set hapa down, lakini so far so good, tume sanitize, everything is okay. So we are here, we want to give you the best that we promised, and I can assure you this is the album that is next to none. The best that you've ever listened to. This is our first Median Reggae, so after about uta come through kwa wali yetu kwa tumepost the entire album kwa hivyo, wenye wanajisikia kuisikiza, weisikize, kama kuna comments unaweza tupatie, tupatie pale down. Because tunakutegemea wewe kama client wetu, kama listener wetu. So that zile stuff mtakuwa mnatushua hapo down, tutaenda to work on them. Because we are not perfect, nobody is perfect. Without you, hakuna mimi. So lazima tuangalie nyinyi, mtupatie feedback yenu, mtuambie yenyewe hapa hivi mlichoma picha, hapa hivi inafahamu fanya 1 2 3, hapa hivi iliweza, hapa hivi haikuweza. Then next tutakaa down sasa to validate your album, tujaribu tuangalie, alafu tuone what next tunaenda kuitengeneza aje iko even much more better than it is today. But the best is yet to come. Lakini ya leo ni moto kama pasi ya stima. Ile show pasi ya makaa inaweza kulizwa na upepo ikazima. But ya stima mazo kisha lakini ni moto mpaka sasa ile utaizima. Lakini sisi hatuzimi. Na inakuchoma choma. Ndio hivyo tushaiwasha, inawaka milele. Hapa ndani ya Classic. Na kama kuna mtu yote ametoa ngoma leo, najua kuna watu wamejaribu kutoa ngoma leo. Haki ama enda sikiza wa support. Lakini ukitaka muziki ile muziki ya kweli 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 kweli. Classic Nation ndio kwenda kutasikia mzee. Nyumbani kwenye entertainment chants. Pum! Acha nijaribu leo. Pum! Every time tena. Pum! Pum! Yeah! Lakini hizi ni za mambwai, lakini si chapping wai na sisi wase wa chai. Me love me. I love you. Sisi mwaswachana isa kwa hivyo leo, hii mambo ya corona imefanya pedi ya jafika. Lakini next time najua takuwa. Lakini msikwe hivyo mwaswe mambo ya pedi na nani, sisi ile pedi tunapiga ni pedi ya music. Yes. Pedi ya Biblia. Ni mambo moto kama basi. Kwele. Yep. Wagwa. Na tukisoma Matthew, wacha tusoma injili ni muhimu leo, njiyo leo ni siku important. Yes. Matthew chapter 27 verse 16. Inaitwa the Great Commission. Then the 11 disciples went to Galilee, to the mountain where Jesus had told them to go. When they saw him, they worshipped him, but some doubted. Then Jesus came to them and said,
All authority in heaven and on earth has been given to me. Therefore, go and make disciples of all nations, Amen. Baptizing them in the name of the Father and the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I commanded you. And surely I am with you always to the very end of the age. Amen, amen, amen. Sitaongeza, sema tusiongeze. Shasemo hivyo? Ndio hivyo. Kweli. Haya, tupe mambo basi. Sasa hii ngome kuna mambo inaitwa sitaki, si ndio? Ni ngoma love song, very special. So I hope you love it. Nakitaka kuimba pia, unaruhusiwa kuimba pia, kikubamba, kiku nice. Hivyo. Sawa. Aya, I'm good to go. Hiyo ni kulichota lakini pia iko sawa.
Nikipata chance pia mimi nitaingia record studio. Alafu tuone inakuaje, lakini mimi hapa hivi na make sure stay up na ya classic iko poa, na make sure kila kitu manager iko sawa, na make sure tumepush music yako. Yaani mimi yule mse na kuanga behind the scenes, lakini leo at least kidogo nime come through hapa hivi. Na nasema tu thanks and thanks, let's continue supporting each other. Manake ndani ya classic kila siku kila uchao something new is dropping. So yeah, so album inaitwa Africa Live, iko na ngoma tano, ngoma kali kali kama reggae music. So I hope you take time uende pale itakuwa YouTube na pia kwa website yetu, lakini tunaenda kupost immediately go up. Yeah. But meanwhile subscribe to my YouTube channel Don Santo, it's in capital letters. Anything in small letters, it's not me. Yeah. That's an imposter. Mm-hmm. So follow Classic Nation, because Classic Nation pia nataka kulipo lipo kitu zingine kali kali mwaka. Yeah. Mwanzo 2020 na hii corona pia imekuja tena kwa sababu umetupatia timu yetu tunatengeneza. Ndio hiyo. Okay. Tunataka kutengeneza. Mm-hmm. Na kila ngome na kutibu, ila kutibu, ila kutibu, ila kutibu, na tunakupenda kama kawa kutoka Classic Nation. Just beautiful, beautiful. Fast and meet Coconias.